Rekadi mwere ni yitawa doyo wa jama. Mwondo wa kweda development ya furulio. Na maudu mwana kweda kumwera li ni maudu meri matatu. Number one, ni mwrazo oma ya mwereto BBI. Na mwkoni mwurite mavuku ni mwazo ome. Mwono mwazo omali, mwrona, alia mara amiza odekile. Mwrazo odekile, etumire bia nyingi kukurora kurari. Makogera parliament, makogera ke hadu hapu, magera ale hile kurijuzu. Torukone ni dora vyo. Ona kaunti isi gratu kile ikumi. Turijuzu. Ukira tutira tukicharia wakomba besha tafururi. Na kuogwo BBI nejaga, tika nudu ratu la hile more expenses. Leu joke jari horo kidogo wa development. Near the development, to Tragoko Jikaraga, the project does or the Kirakulimana Mike Ruakagumo, Mercatai Communitano Miziru, at Okeobe National Reserve is Mokama Makedam, free to Tacolia, to Maga Mikoda Magana Merima Magakumana Matato, Ruakagumo, Kumad without Karu Mogia, Idiokoleta Leahulia. Leo nyamu yao netwa yetuwa bia siya CDF siya kura matirio tutio do tuwekaga nore ya kwa hirike hukanyo kulea gavano yituwa wakile nya kulea limone na hindi yole national service yao kita waka irrigation yegezie oo hau dauka kia daga ya kakumutuli magetone tutongeli nore mwire Oroa, bururi witu Kenya. Bururi witu, ulina a quarter of our land is dry area. Tuwametaka northern region. Northern region ni dry. Na angikoro pio, Egypt nolere dogu miaka giri nyingi. Haikuwa toka gionu maimbana mwema wako East Africa. Ona if you not to talk region ito eno mwetaka northern province to get up by na toge na dam na tutio tumira zitima madhia kuna water level kuma ili minus ya Mau Hills Abadea Hills Mount Kenya ata Masabet Hill mae madhia na mevelezi tulima northern province yoze etuke green province. That is a challenge to any government, that we can make Northern Province green province. Example, so the Nedashe, my mama, Lake Victoria, Nemo, Muoyawa, for reduced choke. Kore Makoto Kwale Desert. Kakai to tea desert, to Limoeva, to Tikoyanata, Israel, Magoraka, to River. Makali minari utuzi ya kuwerola kuu. Eo ni chari jine ne. Long term planning. Na nijega.